Mheshimiwa Mkapa alikuwa ni kinara mkubwa kwenye masuala ya uongozi kama mnavyofahamu, akiwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile alikuwa ni champion mzuri katika kuleta maendeleo kwa bara la Afrika kwa ujumla wake. Na alikuwa na maono yake mengi ambayo anayo, mengine tuliyaona wakati akiwa rais, lakini mengine tumeyaona baada ya kutoka kwenye urais mwaka 2005 alipoanzisha hii taasisi. Sasa hivi tuna takriban miaka 18 toka tumeanzishwa. Na mmoja wapo ambalo napenda sana kunukuu ni ile falsafa yake, alikuwa anasema mtaji wa maskini ni nguvu yake mwenyewe. Maana yake nini? Kwamba tuwe tunaangalia sisi wenyewe rasilimali zetu, uwezo wetu ndani ya nchi na nguvu zetu ambazo tunazo na maarifa katika kuweza kutatua matatizo mbalimbali ambayo tunayo kwenye ustawi wa jamii au katika maendeleo. Na nafikiri hii ni dhana kubwa ambayo tuliona katika awamu yake, aliweza kuanzisha mifumo na taasisi mbalimbali ambazo ni endelevu katika kutoa huduma za afya, katika kutoa huduma mbalimbali za kiustawi wa jamii na katika maendeleo mengineyo sekta mbalimbali. Mfano dhahiri tunaona waliweza kuanzisha mfuko wa bima ya taifa wakati wake, lakini vile vile zilianzishwa taratibu mbalimbali za kuvutia wawekezaji au wafadhili kuchangia katika mfuko wa pamoja wa sekta ya afya, Health Basket Fund, ambayo hiyo sasa hivi imeendelea mpaka leo kusaidia baadhi ya halmashauri nchini. Lakini pamoja na hilo tuliona pia Mheshimiwa hayati Mkapa alivotoka madarakani, alivoanzisha hii taasisi, nia kubwa ilikuwa sio kushindana na serikali lakini kusaidia serikali yale maeneo ambayo yanahitaji kuchagizwa zaidi ili yaende kwa haraka zaidi na kutoa matokeo makubwa na ya haraka. Na hilo ndio tumekuwa tunalifanya siku zote katika kazi zetu. Tutakumbuka tarehe 23 Julai 2020 tulimpoteza mzee wetu, na kuanzia mwaka 2021 tumeanza sasa kuwa tunaadhimisha kumbukizi ya hayati Mkapa. Mara ya kwanza tulifanya hapa Dar es Salaam Julai 2021. Mara ya pili tukaenda tukafanya Julai 2022 Zanzibar, na mwaka huu tutafanya hapa Dar es Salaam. Wakati tunavyofanya hizi kumbukizi tunaona ni wakati mzuri wa kufanya mijadala kitaalamu ambayo itaweza kuangalia sera na baadhi ya masuala ya kitaalamu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutafanya mijadala ya siku mbili ya masuala ya rasilimali watu. Kama alivyosema msemaji wa Wizara ya Afya, bado changamoto hiko kwenye upande wa rasilimali watu. Sasa je, tunakuja na suluhisho zipi? Masuluhisho yapi? Yapo mengine yamekuwa yanafanywa na taasisi mbalimbali na hata serikali, njia za ubunifu, best practices. Wapi tutumie fursa ya kubadilishana huo uzoefu na kuweza kutoa ushauri jinsi gani tufanye ili kupunguza hilo pengo ambalo lipo. Lakini pia tunaona tuna wataalamu ambao bado wanahitaji kujiendeleza, basi hapo watapata fursa ya kuweza kujua wanaweza kujiendeleza vipi kimasomo au kimaarifa, skills na competencies zao. Kutakuwa kuna nafasi hiyo pia. Wakati huo huo kwenye hiyo siku ya kongamano ile siku mbili la Human Resource for Health, ambayo mtaalamu wetu, mkurugenzi wetu wa technical programs ataweza kuelezea zaidi, watapata pia nafasi ya kuweza kutambua fursa ambazo zipo za ajira na kukutana pia na waajiri ambao watakuweko pale hiyo siku. Baada ya siku mbili hizo tutaishia kwenye tamati ya summit ambayo itakuwa ina menzi mzee Mkapa, na mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile tutakuwa na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, na vile vile tutakuwa na baadhi ya mabalozi, wadau wa maendeleo, watakuweko watu wa sekta binafsi, wa kutoka mashirika ya umma, kutoka kwenye vyuo mbalimbali, na vile vile waandishi wa habari na wengineo, bila kusahau wataalamu wa afya wenyewe pia watashiriki katika hizo siku tatu za hii event ambayo itaendelea. Tunaomba ushirikiano wenu kama wanahabari kuweza kushiriki kwa hizo siku, kwa tarehe 29 mpaka 31
29 na 30 itakuwa kongamano rasmi watu la sekta afya. Alafu tarehe 31 itakuwa ndio hitimisho ambalo litakuwa ni nusu siku, itakuwa ni pale Nyerere Convention Center hapa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, nazidi kuwakaribisha pia sponsors mbalimbali, wadhamini ambao wangependa kutuunga efforts ambazo tumesha zianza katika kuhakikisha kwamba hii forum basi inakuwa inatoa matokeo mazuri.